Kumekucha na mashambulizi ya Urusi. Kama kawaida, kama walivyo tunavyowafahamu hawa wa Urusi ambao wanaendelea kufanya operation yao pale nchini Ukraine, basi ni kwamba silaha mbalimbali zenye teknolojia hali ya juu sana zimeendelea kutumika katika vita vya Urusi na Ukraine. Mpaka hivi sasa tunavyoongea ni kwamba Urusi imeendelea kutumia teknolojia mbalimbali ambazo zimeendelea kufanya vita viendelee kuwa vigumu katika wale wote ambao wanaendelea kuisupport Ukraine ili iweze kupata ushindi dhidi ya vikosi vya Urusi ambavyo vimeendelea kukamata maeneo mbalimbali na kuteka wanajeshi. Basi hivi sasa vikosi vya Urusi vimeendelea kuwa odari zaidi katika uwanja wa kivita kama ambavyo unapata kuona hapa. Hizi ni moja kati ya silaha hatari zaidi ambazo zinaendelea kutumika na vikosi vya Urusi, na mashambulizi mbalimbali ambayo yanaendelea kurindima katika maeneo mbalimbali huko nchini Ukraine, basi ni mashambulizi ya kutisha kwa kweli kama ambavyo unapata kuona katika video mbalimbali ambazo naendelea kuwekea hapa. Naam, lakini pia ni kukaribisha kwenye channel yetu wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii. Imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia ni kukaribisha kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, na moja kwa moja utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Na mara kwa mara tumepata kushuhudia vikosi vya Ukraine vinaendelea kufanya mashambulizi hapa na pale, lakini hivi sasa Urusi inatumia silaha mbalimbali katika kukabiliana na vikosi vya Ukraine, hususan ni mamluki wa NATO ambao mara kwa mara wameendelea kutumwa pale nchini Ukraine, na huku wakivaa sare za Ukraine nao wakijiita wa Ukraine. Sasa kama ambavyo unapata kuona katika video hii, basi haya ni matukio ya live bila chenga, wala sio ya kuedit kama ambavyo tumeshuhudia mataifa magharibi yanavyotoa taarifa zao kwa kuedit. Basi hapa naonyesha kitu ambacho ni reality kabisa kutokana na mzozo wa Urusi na Ukraine ambao unaendelea kuchukua sura mpya siku hadi siku, na mpaka hivi sasa tunavyozidi kuongea ni kwamba dunia iko vitani, watu wanaendelea kupitia changamoto nyingi kutokana na vita vya Urusi na Ukraine. Mpaka hivi sasa maandamano yanazidi kutokea katika maeneo tofauti tofauti ya huko mabara ya Ulaya, lakini pia na nchi za Afrika hivi sasa zimeanza kupitia changamoto mbalimbali, hususa ni kuhusiana na mfumuko wa bei, lakini pia uhaba wa vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinatoka katika nchi ambazo ziko vitani hivi sasa. Nchi za Umoja wa Ulaya basi zimeendelea kutumia gharama kubwa sana katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine, licha kwamba wanaendelea kupoteza, kwa maana kwamba bwana Vladimir Putin huko nchini Ukraine basi yameendelea kuwa na mapigano makali, hususa ni maeneo ya vijijini ambako vikosi vya Ukraine vimeendelea kujikita zaidi na kuendelea kufanya mashambulizi mbalimbali kama ambavyo unapata kuona katika video hizi. Basi maeneo haya yote yameendelea kuwa na changamoto kubwa, lakini vikosi vya Wagner PMC vimeendelea kudhibiti vema. Na huko Kherson bado vikosi vya Ukraine vimeendelea kuingia katika 18 za Urusi, na mara kwa mara wameendelea kupigika vibaya mno, na bado ushindi imekuwa ni ndoto kwao. Na tukielekea tena katika eneo la Bamud kama ambavyo unapata kuona katika video hii, basi ni kwamba vikosi vya Ukraine vimeendelea kuvurumisha makombora, na huku wakiendelea kuharibu miundombinu na kulipua majengo ya kiraia. Kwa maana kwamba eneo la Bamud tangu limedhibitiwa na vikosi vya Urusi, hususa ni kikosi cha Wagner PMC chini ya Urusi, basi vikosi vya Ukraine vimekuwa vikifanya uharibifu wa mara kwa mara, lakini hivi sasa hali ni shwari kama ambavyo unapata kuona. Mwanajeshi huyu ambaye anapita na gari hii anaendelea kututembeza, na eneo hili la Bamud basi ni eneo ambalo limekithiri kwa mashambulizi ya mara kwa mara. Lakini pia kwingineko ni kwamba vikosi vya Ukraine vimeendelea kutumia barabara mara kwa mara katika kuingia maeneo mbalimbali ili kufanya mashambulizi. Basi drones aina ya kamikaze zimeendelea kushughulika nao kama ambavyo unapata kuona katika video hii. Drones aina ya kamikaze hizi mpya ambazo Urusi inazitumia hivi sasa, basi ni drones ambazo zimekuwa ni tishio kubwa sana hivi sasa kutokana na namna ambavyo zinaendelea kutekeleza mashambulizi mbalimbali katika uwanja wa kivita.
Vifaa mbalimbali vya NATO ambavyo vimeendelea kulipuliwa basi wa Ukraine wameendelea kuvipoteza huko kutokana na drones hizi za Urusi. Drones hizi wa Ukraine basi wanaziombea hizi drones zisiwagundue mahali ambapo wametegesha vifaa vyao, kutokana kwamba zikigundua tu basi moja kwa moja wamekwisha kupoteza silaha hizo. Mizinga mbalimbali imeendelea kulipuliwa na drones hizi, lakini pia air defense mbalimbali za NATO ambazo zimeendelea kutumwa pale nchini Ukraine kupitia Poland basi imeendelea kulipuliwa. Lakini pia upande mwingine ni kwamba Urusi imeendelea kutumia silaha mpya zaidi ambazo zina ubora zaidi, kutokana kwamba mataifa magharibi yameendelea kupeleka silaha ambazo zina ubora, basi Urusi inapeleka pia silaha zenye ubora. Kwa maana hiyo nchi ya Ukraine ama niseme taifa la Ukraine mpaka hivi sasa linaendelea kukutana na maripuzi mbalimbali, lakini pia silaha mbalimbali zinaendelea kutumika katika taifa hilo. Mpaka hivi sasa viripuzi vingi zaidi vimeendelea kuwapo katika taifa la Ukraine, na kama unavyopata kuona hili ni moja kati ya gari la kisasa zaidi la Urusi ambalo hivi sasa linaenda kufanya operation huko nchini Ukraine. Ni wazi kwamba Urusi na Ukraine wameamua kumalizana, ama mataifa magharibi wameamua kumalizana na bwana Vladimir Putin ama taifa la Urusi, kutokana na namna ambavyo kila siku kila kukicha tunaendelea kuona kwamba wanapeleka silaha mpya zaidi ili ziendelee kufanya mashambulizi ama kukizana na silaha za wapinzani wao ambao ni taifa la Urusi. Mataifa magharibi mpaka hivi sasa yanajinyima mpaka ndani ya mataifa yao, lakini yako tayari kupeleka silaha pale nchini Ukraine. Hii ni wazi kwamba mataifa magharibi hivi sasa yanaona ni bora yaingie vitani na kumalizana na Urusi kuliko kuendelea kutishana, na hii inaonyesha wazi uhasama mkubwa kutokana na namna ambavyo wameendelea kukabiliana katika uwanja wa kivita. Wazungu hawa basi wameamua kumalizana. Naam, nikukaribishe kwenye channel yetu. Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii. Imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Huku vitani huku nchini Ukraine ni kwamba hali bado ni moto na mapigano yanazidi kuendelea, na kipigo ambacho kinaendelea kuonekana huko ama kuwakuta wa Ukraine na mamluki wa NATO basi ni kipigo cha kutisha kweli kweli. Mashambulizi mbalimbali ambayo yameendelea kufanywa katika maeneo tofauti tofauti huko nchini Ukraine hivi sasa basi ni mashambulizi ambayo ni makali zaidi kuliko mashambulizi yoyote ambayo umewahi kuyaona hapo awali. Basi raia wa huko nchini Ukraine wameendelea kupitia changamoto kubwa sana kutokana na vikosi vya Ukraine pia kuendelea kutumia silaha nzito katika kushambulia makazi na kuangamiza mpaka wa Ukraine ambao wako chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi. Na hii imeonyesha wazi kwamba vikosi vya Ukraine hivi sasa vinahitaji kuteketeza wote ambao wako upande wa Urusi. Lakini pia mashambulizi mbalimbali yameendelea kuzimwa na vikosi vya Urusi kutokana na namna ambavyo vikosi vya Ukraine vimeendelea kutumia makombora ya HIMARS katika kushambulia hususan eneo hilo la Bamod. Basi air defense za Urusi zimeendelea kushughulika nao na kuendelea kudungua vifaa mbalimbali na silaha mbalimbali ambazo zimeendelea kutumiwa na vikosi vya Ukraine, lakini pia bila kusahau air defense hizo zimeendelea kutungua makombora mbalimbali ya Ukraine, na huku zikitekeleza kuzimwa kwa mashambulizi mbalimbali yaliyobuniwa na serikali ya Kiev katika kushambulia maeneo hayo ya Urusi. Vikosi vya Ukraine vimeendelea kuingia pembezoni mwa mji wa Bamod, kutokana kwamba katikati ya mji wa Bamod wamekutana na upinzani mkubwa zaidi, na vikosi vya Wagner PMC vimechukua udhibiti wa kutosha katika maeneo hayo. Anazidi kuwatia hasara zaidi huko nchini Ukraine, na hii inapelekea mataifa magharibi kuendelea kuongeza vikwazo zaidi na kuendelea kufikiri namna ambayo wanaweza wakamdhibiti bwana Vladimir Putin ama taifa la Urusi, kutokana na namna ambavyo wanaendelea kufanya operation yao pale nchini Ukraine. Vikosi vya Urusi vimezidi kufanya mashambulizi mara kwa mara dhidi ya vikosi vya Ukraine huko nchini Ukraine, na hii inapelekea vikosi vya Ukraine kuendelea kupigika vibaya mno na kupoteza silaha mbalimbali ambazo zinatumwa na mataifa magharibi.
Vikosi vya Urusi tangu kuanza kwa mzozo huu vimeonekana vikifanya mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya vikosi vya Ukraine ambavyo vimeunganishwa na vikosi vya NATO vinavyoendelea kufanya operation pale nchini Ukraine. Ni kwamba maeneo mbalimbali huko nchini. Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao umetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye channel yetu. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza kaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusechi na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, marizia J ya pili. Chandi yetu ni hiyo ya kwanza.